Kambia ukuja Friday. Ukujie pesa fulani itakusupport kurudi shule. Nikambia pasa mwenye likuwa naye Beru nyakati hiyo ya kwamba hii kazi bila pesa mtu hawezi. Hawezi bila pesa. Hii kazi ya Mungu huwezi, yani bila pesa huwezi. We, mimi zinikaenda Huduma mahali tunero kwa mama ya mtu. Kuenda tuzi ya manikimaliza kuobeana ama nikiwa kabla kuobeana. Yani nikitoa kwa hile boma nikuwa tumeno na pasta. Mimi nikasikia simu yangu imelia pesa. Sasa ni Friday ni asubuhi na niliahidia na pesa na itakujiwa. Na ni vibaya sana mchungaji kudanganya. Kudanganyana. Imagine nikuwa bara kwa barabara nikaona simu yangu imeingia pesa. Na sio pesa kidogo, iliingia te. Na ilitokana na yule msha. Bwana Yesu asifiwe. Iliingia te. We, nilifura mara moja nikajua mwenye nakuja sasa atakuta mtu imara. Na Meru analitabua. Meru analitabua. We, Meru, wenye naendaga Meru uko nasikia. Uko, nataka sasa kuenda crusade wakati unakuja wa Mungu. Ndio sasa kanisa ya bao ni ya Meru. Ah, setani ya juu ya juu. Amen. Naso pepo za Meru ile nilikwambia ni zile pepo ambao ni okay, zile ni zile pepo ambao sio za mchezo. Bwana asifiwe. Amen. Yaani nataka kusema namna gani dada huyo ameishi kufanya hivyo. Anapojua hawezi patikana kwa maombi, mchungaji ni mwombaji, ataenda maombi, ataenda kufast, ataenda nini? Yeye anajiconnect na madhabahu. Sasa madhabahu hiyo miaka yote amejaribu promotion hiyo mshana, nikamwambia utafaulu, utafanya itavyo kaniambia unachoje ninafanya nao hapo na experience kuniliko nikamwambia ijarishi. Si umeinua maibada, si umejiconnect madhabahu ya Emmanuel itakutetea. Na mabonde itakuwa mazuri. Yeah. Simesikia hiyo mambo dhali imetendeka. Simpigie Mungu kwa kauli mazuri na kwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio ni Mungu mwema sana na ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo Mama Ramzi, hakuna haja ni kukosa kuambia watu. Unajui masomo na somesaka dhasi dini ya Mungu sana. Angalia. Kwa nini mtu azoea Huduma? Unapozoea Huduma, Huduma haitakulipa. Na batura malaika atafika mahali. Ule malaika unajua na mforce afanye, okay, mraika wa Huduma utamforce afanye ile kazi inazafanywa na wewe ukiendea Mungu mahali. Sasa ule maraika wa Huduma hana muscles zile. Hapana, maraika wa kama wenye ni wa Huduma yenye tunakuwa kama tukihuduma hana zile muscles. Huyo ni mraika wa ndani hapa, maraika wa ndani wa jiro. Huyo ni wa ndani, huwa anajua ya kwamba mimi ni ule maraika ni wa kuponya watu, alafu anawarusha the next level. Si umepona hii. Sasa uwezi kuja ule maraika ambao ni wa Hudumani kumforce afanye kazi zenye ugeenda kumsit Mungu akutendee. Atachoka na utamuua mraika wako. Si unasikiaga watu wanasema nimeenda Huduma sana kwa hiyo kanisa, nilikuwa nimeanza kuona Mungu mwanzo mwanzoni, lakini kulirudi hiyo raini ikazimika, hata ninapoenda siku hizi sioni Mungu. Hoye, ni sababu already huyo maraika kuna mambo unataka ya hali ya juu na hata we hataweza na atachoka. Na ni wako atakuwa. Akikuwa ule maraika ni wewe utachoka na Hudu. Ndio naona hii Huduma kuna watu wanaweza mtu in life. Na mtu anaweza chokeshwa nao na ongea mambo mingi lakini bado inaendelea. Why? Sababu mimi niko. Na nikuambia na ndivaa kuambia ukweli. Na hapa kuambia ukweli unakuset free in life. Hai, ulisema hiyo ni ba kuna kitu amehudumiwa nao ni mtu. Hebu usalimia hivyo muulize kuna kitu amebaki. Sasa usivozi Mungu akuhudumie tena. Ataongea ukitaka. Fact hakuna kitu itaha. Happen in life. Kwae. Chivu hawezi fanya kazi ya DU. DU hawezi fanya kazi ya PC. PC hawezi fanya kazi ya president. Hallelujah. Amen. Nao kazi ya Dani ni ya Dani. Hapa ni Dani. Hii ni hospitali, this is a clinic, this is a hospital. You come, udugo galia, unakuja, si umesema sida zako. Eni, na utasikilizwa. Eni, wende kasote. Kasote si ni hapa. Unakuja, unakaribishwa, kasote ni hapa. Finally, go to the doctor there. Anakuduga sida. Nao, ukisikia vizuri na abiwa, kwa nini ulikuwa mgonjwa, nikukula viba. Kwa sababu tubu ilikuwa imekuharibikia. Kwa nini zile gaigia ni kutohudumu? Yeni. Kwa hivyo huwa malaika akisema ni kutohudumu,
ule mtu asipo huduma amwe kuzidi kuja huduma atakufa roho na ataheti kanisa na atayogea vibaya na huko nje. Kanilea aje roge. Na nite kukena takuwe na gairi ya pere ndone te gairi ya mwishore ki koranini nitene kata ima ule chua kata hiri ima ule mawa heri muno kata na duwa hena giyama hikise aya nagi atu muno nge na agi na abia nono atu kwe tali kushine na liri kata kwe hikisa adu niti kwe hikisa adu waga jira ka adu ma kama kura ki ni wajiru tu wali ema kutoka nito kemero mashangu ime padirika kabisa why sababu kuna mambo nilikuwa nataka Mungu alitende na ingetendekea mwihoko. Eh ni tuko. Vie kukija fasting hiki ndo matenda kazi ya ndio fasting si ndo alima. Ndio matenda kama fasting hiyo. By the way ukikuta wewe boma yako wewe na mzee mko kila saa mahali mko kila saa pamoja mko kila saa pamoja pamoja you not going home. Ni wakati mwani utaacha kitanda hiyo na mambo yako kwako uende Mungu. Kila saa mko na yeye ni sweetheart. Wewe mpende tu lakini utampenda lakini shida sio za kwani wakati mwingine muache apige kelele kwani ukunji eh itakuachia watoto ule sikia mzee akiongea hivyo juu ya kwamba ndio unakuja kukumbukwa kuna watu waje mimi nimeira huku kanisani mara nyingi sana huku mpaka narara ninaondokea ile mambo ile mambo ya kwangu na mambo mimi naondokea nakuja hapa. Nakuja nina hapa, Mungu ananiongeleza. Nini kwa mero 2 weeks. Imagine that kind of fasting. Wajiro no mwaka mtu ro grace ejiri. Nogaro uke mono. Sasa wewe kuna bwana yako uko naye. Angalia uko naye miaka yote pale jioni mchana. Ana mwana wanilie. Nene ali mwekusera, wadi uko naye wega waka. Mse ni kama kuna kitu anashika. We, hiyo masomo nafunza, sinaona kuna wengi wamepotelea hapo. Na sasa hapo ndipo kuna kuja kuna kuta mtu ameenda huduma kanisa zote ni ulia. Sababu nikiota ni mtu mvivu kabisa. Hata kufanyia Mungu kazi lakini anataka baraka za Jehova. Nimekuambia ukija hapa ni sidano angalia. Ni sidano na dukwa yenye unahitajika udukwe 2-3 unasimama unakuwa mzima finally kwa sababu ukalime. Sasa ukilima jioni ndio unaitisha mshahara. Na finally zatumwa sababu iko bali unaenda unalima. Saba iko bali siku 5, wiki 2, ukirudi narudi ikiwa sawa. Naacha mimi mimi ikemea na wewe unabarikiwa. Haleluya. Amen. Yeni. Mama Ramzi hiyo mambo umesikia? Yeni kwa hivyo wale watu wazidi kuja hapa huduma ni kuambia ukihudumia ukipona mara moja ni wewe utumike sasa na wokovu wako na mali yako. Otherwise, kama sio hivyo wewe utafanyiza malaika ingine kazi sio ya. Na nimekuambia huo malaika akikufa sababu wanakuvaga au malaika unajua huo malaika ni wako sio wangu. Si unataka usitumaitisha malaika wako hata hapa si anaitaitisho na atazidi kuitisho. Akishuka ni wako ameshuka sio wangu. Mimi wangu anajielewa. Wewe usihudumiwe hata hudumiwe 15 minutes. Na uzoee hivyo kwani nani anakuuliza? But finally huyo ni wadani utadukwa shindano zingine zitakuumiza. Hata malaika wako anaweza fika mahali aongee maongo. Wamo no gie pinyaga ni na gugu kono gie pinyaga sikulikuwa kuedwe mahali na kuliedwe huko ani kuedwe u mashida isiyo irevo hata hospitali kuna sabu kuna ile ikorangata pale hiyo si ni dispensary unaga kuna shida ina kutaga unasikia mtu ameambiwa aenda roi kuna ingine utatumwa dhika kuna ingine utatumwa Kenyatta that way as you do that way now Mungu anaona mtu mwerevu na mtu aliyo na ujasiri wa aja Mwajabu. Tulienda na Dora na tulienda miguu hapa, miguu tu. Na tulienda miguu. Imagine na Dora mimi kutoka Agaria nilipotoka na Dora. Agaria Mungu alinenea mambo mengine usiku ungeelewa. Yaani Mungu alifurahi na hiyo jambo sana. Agaria kuita na Dora that way kuna watu walinungunika na mimi na walifanya vizuri. Hii ni hiyo kunungunika kulinisaidia, kulifanya niinuliwe kiasi. Hivi kwenda na kurudi. Najua alinungunikia Musa lakini Musa alitana jikatengeneze. Kwa hivyo nataka ukiona huyo mwingine umwambie ya kwamba on top of huduma kuna kufanyia Mungu kazi. Otherwise Mungu halipi kuja hapa huduma. Hapa huduma mama ni watu wakuje wanahudumiwa wanapona wanaenda kibaru. Ndio wengine na wao wapate njia. Ni kama saa hii kanisa kuna watu watakuja wengi sana. Wako na AIDS, wako na kansa, vifugo nyingi sana.
Na sasa ni mimi na wazee wa kanisa tushikane. Wale watu wanapotoka hapa wanakuja kama wanaroka kama wewe kobole. Na wanako kukopolewa nao wanaenda kukopoa wengi. Hey, uliza hiyo neighbor kuna kitu anashika dhasi ya leo. Na umuulize kuna mali unaona kama ulikuwa na fero wewe. Umuulize zawadi kuna mali umeona kama ulikuwa na fero in life. Pengine umechokeza malaika wao kabisa hii. Yeah. Ni mambo fulani kiexpire unaenda there. Unajua mimi okay mimi kama mchukaji Njoroge mimi najua ku renew spirit yangu. I know how to unajua spirit ya watu. I know how to renew spirit. Na ni vizuri kutamani ku renew your spirit. Spirit yako isizi ile pamoja. Inajua hivi, inajua. Kama mimi mchukaji Njoroge, wewe unaonaki Mungu ananisaidiaga tukiendelea hivi kidogo, analeta kitu ya kuastua. Nenda agora kuimake yume hutorite ndio wapi. Kikaka, levo ingine. Wewe sikia gi malaika akisema hivyo. Anasema aka, "Hey, kaiza hii kuna levo imepere?" Kwani we? Kwani ninatolewa ile levo imezoea? Sababu hiyo levo umeizoea, roho yako imeizoea. Sasa lazima Mungu akustue, afanye kitu kingine. Aliniuiwa. Aliniuiwa spirit. Eh ni tena anakaa miezi 2 3 mwaka mwezi mmoja mwaka na mwezi na nusu anakaa kana sema, "Haya, hii kanisa kuna levo imetolewa." Imeenda levo hii kanisa isipofanywa hivyo, kutolewa levo hii inapelekwa nyingine, inatolewa